kiongozi ambaye anakuja kukumbusha kwamba wewe ni maskini kila siku na yeye mwenyewe ni mdosi iko shida hapo. Tumeelewana? Kiongozi anakuja kukumbusha ati wewe ni maskini. Akieni afla. Na yeye akitoka hapo ni mdosi wa kutosha iko shida. So watu wafungue macho. Tumeelewana? Watu wafungue nini? Macho. Tutengeneze siasa nzuri ya kujenga taifa sisi letu wote. Ndio vile kinaashua nasema hapa, serikali hii kiundwa mwaka hii 10 Mkristo, mwaka 10 Muislamu, namna hiyo isonge mbele. Sivyo? Iko shida hapo. Kwa nini mlisikia mimi siwezi kuwa rais? Sana aliwaambia namna hiyo. Naweza masiwezi. Sasa situunge baba safishe njia. Si namna hiyo? Tumwambia baba siunge mbele. Sisi tuko nyuma yako. Safisha njia, nyorosha mambo, tengeneza barabara.